Baba, mbona radi zinapiga kiasi hiki na wakati hakuna hata dalili ya mvua? Kwani kuna nini baba? Kuna ujio mpya umeingia kijijini kwetu na si salama kabisa. Naiona hatima mbaya sana juu hawa vijana. Kwani hakuna uwezekano wote wa kuweza kuwasaidia? Uwezekano upo, ila sijui mapokezea atakuweje. Dereva, shida nini? Mbona unasimamisha bajaji na wakati tunakoelekea bado hatujafika? Baza samani, bajaji yangu imepata changamoto kidogo. Nilikuwa naomba nirekebishe dakika kadhaa alafu tuendelee na safari. Nilijua tu toka nilivyoiona hii bajaji ni ya mchongo. Ona sasa tunafikaje tunakoenda? Jamani, mimi sioni kama kuna haja ya kuzozana. Cha msingi tuangalie namna kutatua tatizo kisha tuendelee na safari yetu. Lakini kutoka hapa mpaka tunakoelekea hakuna umbali mrefu sana. Mnaonaje kama tukatembea mdogo mdogo kuliko kusubiria bajaji mpaka itengenezwe? Hilo ni wazo la msingi sana. Tena itatusaidia sisi kujua mazingira huku vizuri. Tondokeni bwana. Unatakiwa kuwahi, maana kadri unavyozidi kukaa ndio mwili unazidi kuharibika. Mwanangu. Shoga yangu, nimekutana na Gift. Anakimbia hatari. Sijui kuna nini? Gift? Ndiyo. Kwani wewe hujui kinachoendelea hapa kijijini kwetu?
Kuna nini? Hata sijui. Mtoto wake ametekwa jana usiku. Ametekwa? Ndiyo. Yaani hiki kijiji linaingia hili, linatoka hili. Mpaka tunakiogopa hiki kijiji. Hapo hapo shoga yangu. Tuachane na hii mada. Tusije tukakutwa bure. Nilikuwepo. Haipo. Umeangalia vizuri? Nimeangalia kila mfuko sijaiona. Haipo. Kwani wewe mara mwisho uliiweka wapi? Mwanangu. Mmeshafika? Bado hatujafika, ila ndio tunakaribia. Mkifika mnijulishe. Ila kuweni makini. Basi sawa mama. Tukifika mimi nitakupa taarifa. Haya. Maxi! Maxi! Lei. Mbona unakuja unakimbia? Kuna nini? Nimeota ndoto mbaya sana. Kumbe ni ndoto? Mimi sijui nikajua kakutana na bwana gani huko limemtisha. Ndoto ni ndoto tu, kila mtu anaota ndoto na zina maana yoyote. Punguza tempa. Kila kitu kipo sawa. Kwa kuwa tumeshapumzika, mimi naona ni bora tu tungeendelea na safari. Ngoja kwanza. Hivi Lei, hujaiona simu ya Husna? Hapana, sijaiona.
Ndugu wangu, maji ndio kama haya nishakuletea. Sasa leo usije kwetu maana uishiwi sababu wewe. Aya, nitakuja ila wewe kunisaidia masharti kibao kama mganga kienyeji. Poa. Ila udugu wangu, umesikia kinachoendelea juu ya G? G yupi huyo? Si unajua hata mimi ndugu yako nipo. Hebu niambie. Ama kweli. Yaani wewe zumbukuku, ulimwengu kwa kasoro. Sasa sijui unataka uelewe lipi? Si yule anakaa kwa Madamu Asha. Shoga yangu, udugu wangu, waroni wangu, sitaki kusikizwa habari, sitaki. Sijilika nikuta jambo bure mtoto wa watu. Nadhani unamjua. Mwali koma, fanya kama unaona. Asante kwa maji. Ushatua, alage yangu liko jikoni. Yaani jambo lele. Mamangu unamjua. Anaekaeka, yaani akija kama katoka. Sio unanielewa? Acheze kama anacheza. Fanya uende mama. Sepa ndugu yangu. Go. Aya bana. Mzee, shikamoo. Msiingie humo ndani. Ni bora tu mkarudi. Hiyo nyumba ni hatari sana kwa maisha yenu. Raiti mwanangu. Raiti, namumbeni mwanangu. Raiti mwanangu, namumbeni mwanangu. Raiti. Nimekaa kimya nikitazama dunia. Macho yangu yanaona mengi yasiyo na jibu. Mtoto analia bila kosa lolote. Niambie. Ameshafika hapa. Nimfanyaje? Subiri saa 6 usiku. Hatima yake itimie. Sawa mkuu. Hivi we mzee, unaongea hivi ni kama nani? Hii nyumba ni ya kwako? Alafu sisi ni wasomi. Usizani utatutishia kwa chochote na tukakuogopa. Mbona mlango ufunguki? Sikia wewe, usinitolee macho. Wazee kama nyinyi hampaswi kabisa kuishi kwenye huu ulimwengu, maana dunia yenu ilishaisha. Cisco. Achana na huyo mzee bwana. Tuingie ndani, mlango umeshafunguka.
nimekuja kukusaidia. Uko wapi? Bright, mwanangu, nimekuja. Mamangu yuko hapa. Bright. Leo ni siku ya furaha sana kwetu, na ndio maana tuko hapa. Kabla tujaingia ndani, kuna ajenda ya msingi inabidi tuikamilishe, na ajenda hiyo itakuwa ni surprise kwa mhusika. Bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe mhusika aongoze ajenda hii. Kwanza kabisa naomba unisamehe sana kama haya maneno naenda kuzungumza yatakukwaza. For real, wewe ni taa ya moyo wangu, na bila wewe giza unizonga. Ulembo wako ni kama mchoro wa mbingu. Kila nikikutazama naona nuru inayomulika uso wangu. Sijui kama nitaweza kueleza kwa usahihi, lakini moyo wangu kila mara unakutafuta. Ningefurahi sana kama ungenipa nafasi ya kuwa na wewe. Wewe ni mtu wa kipekee sana. Natamani ungeniruhusu niwe sehemu ndogo ya dunia yako. Baby, nilikuwa nimejifunga, sipendi tena. Nikawa naogopa kuamini moyoni, lakini uliponigusa nakupenda sana Ray. Nikajikuta na kuangalia tofauti. Maneno yako ni laini kama upepo yanapita. Hichi kizee vipi? Mbona kigumu kuelewa? Ona sasa, vizee vingine jao sana. Kamegonga mlango, alafu Kenya akapo. Sijui kameenda wapi. Ila jamani, turudi katika moment yetu. Tuachane na haya. Siku zote jambo zuri huwa linapitia changamoto nyingi sana mpaka kukamilika kwake. Nakupenda sana Ray. Naomba unikabidhi moyo wako nikutunzie. Nakupenda pia Max.
baby. Uwepo wangu hapa ni wa wema. Shikamoo. Na ujua ujio wako. Ondoka. Sawa, nitaondoka, ila taarifa ni kwamba panahitajika vidole vitatu mkono wa kushoto na vidole viwili mkono wa kulia. Kijana, subiri. Nimekaa kimya nikitazama dunia, macho yangu yanaona mengi yasiyo na jibu. Mtoto analia bila kosa lolote, mzazi anahangaika, jasho linamwagika bure. Maisha ni kama bahari yenye mawimbi, wengine wanacheka, wengine wanazama.